Mkurugenzi wa kituo cha ubia kati ya sekta ya umma na sekta binafsi PPPC, David Kafulila, amesema serikali inavuta mitaji kutoka sekta binafsi kwa sababu kodi na mikopo hayatoshi kufikia matarajio ya wananchi. Katika mazungumzo maalum na The Chanzo Machi 29, 2025, Kafulila amesema deni la Tanzania ambalo ni shilingi trilioni 97 ni himilivu kwa uchumi wa Tanzania. Kwa ile dhana ya kusema kwamba tunataka kujenge uchumi wa kisasa. The first time tumefanywa rating na Moody's pamoja na Fitch. Imefanywa hiyo ikaonyesha kwamba tuna daraja la juu, tuna B1 with positive outlook, tuna daraja la juu kimeonyesha na nchi zote za Afrika Mashariki na nchi nyingi za kusini mwa Afrika. Amesema takwimu za Oktoba mwaka 2024 za IMF zilionyesha kuwa deni la dunia limefika zaidi ya dola za Marekani trilioni 315, wakati uchumi wa dunia ukiwa ni dola trilioni 110, ambako ni mara 3 ya uchumi wa dunia. Aidha, amefafanua kuwa deni la dunia ndani yake kuna deni la sekta binafsi zaidi ya dola trilioni 164. Kwenye ripoti ya IMF kwa mfano mwaka jana 2024 mwezi wa 10 walionyesha kwamba deni la dunia yote limefika zaidi ya dola trilioni 315, wakati uchumi wa dunia uko around dola trilioni 1. Kwa hiyo deni la dunia yote liko mara 3 ya uchumi wa Deni la kaya ambalo ni dola trilioni 48 na deni la serikali trilioni 102 ambalo ni zaidi ya 90% ya uchumi. Amesema kwa Afrika deni la serikali kwa uchumi ni takriban 67%, kwa Tanzania ni takriban 47%. Deni linaongezeka, lakini ukifanya malinganisho kuna tofauti kubwa kati ya ukuaji wa deni letu kwa uchumi. Deni linaongezeka lakini ukifanya na ulinganisho unaona kwamba kuna tofauti kubwa kati ya deni letu ukubwa wake na wastani wa dunia na wastani wa bara Afrika. Wa dunia ni zaidi ya 90%. Aidha, ameongeza Rwanda deni limefikia 71% ya uchumi, Kenya limefikia 70%, Uganda 54%, Malawi 84%, Msumbiji 76% na Namibia ni 67%. Unaweza kuona kwamba nchi nyingi zinakabiliwa na shida kubwa ya deni, lakini sababu kubwa ni kwamba serikali zinataka zikidhi matarajio ya watu. Nchi nyingi zinakabiliwa na shida kubwa ya deni, lakini sababu kubwa ni serikali kutaka kukidhi matarajio ya watu kwa kuwapa huduma za maji, umeme, afya na barabara. Inafanya ajenda ya ubia kati ya sekta ya umma na serikali duniani kuzidi kupata umuhimu zaidi, ili kufanya serikali kwanza zitekeleze majukumu, kwanza zipunguze matumizi kwenye maeneo ambayo sekta binafsi inaweza kufanya, ili kusudi hicho kidogo kinachookolewa huko kielekezwe kwenye maeneo ambayo sekta binafsi haiwezi kufanya.